Na wakazi wa maeneo ya Visiwani Lamu Mashariki kwa muda mrefu wamekosa kupata haki zao kufuatia umbali na changamoto za usafiri kwenda mahakamani. Wakazi hao wamekuwa wakilazimika kusafiri kwa kilomita nyingi kwenye safari yao ya haki. Rahma Rashid anaarifu. Wenyeji wanaoishi Visiwani Lamu kumbwa na changamoto kubwa za usafiri wa bahari ambao ni gali zaidi ya usafiri wa barabara. Na katika swala la kupata haki mahakamani kisiwani amu ni tatizo sugu, hali ambayo imesababisha kesi nyingi kupotea kwa kukosa ushahidi. Katika baadhi ya visiwa ikiwemo kisiwa cha Ndau, Kiunga, Kiwayu na Mkokoni, wenyeji hutegemea majahazi ya uvuvi sawa na boti za kusafirisha miraa ili kusafiri kufika mahakamani amu. Sisi kama wakazi wa Kiunga, kwanza ndio tuna changamoto sana zaidi na zaidi kuliko eneo lingine lolote katika Lamu County. Kwa sababu ya usafiri. Usafiri wetu ni wa shida. Hatuna basi barabarani. Barabara yenyewe ndio hiyo hali ambayo tuko nayo saa hii. Na ukiangalia kwa upande wa bahari, utapata pia hakuna boti ya maalum ya kwamba leo ukiitaka wewe utaweza kuwasili Lamu kuja kuangalia mashtaka, pengine umeshtakiwa au pengine wewe ni shahidi. Kwa mfano kule Lamu East kufanya mobile court kwa mwezi inafanywa siku tatu na ni once. Kwa hivyo kisa kufanya baada ya siku tatu mpaka next month. Na uhalifu umeweza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu kuna masala ya madawa ya kulevya, kuna masala ya vipanga. Lakini ingekuwa vema leo serikali iweze kuongezea judiciary ile allocation yao. Maafisa wa mahakama sawa na wasimamizi wa mashtaka hufika Visiwani Lamu mwezi mara tatu pekee ili kutoa huduma za mahakama, changamoto zikiwa gharama usafiri, jambo ambalo limepelekea mkurugenzi mkuu wa mashtaka Nurdin Haj kwa ushirikiano na Umoja wa Ulaya kufadhili boti aina MV Adili itakayotumwa na maafisa hao kufanikisha huduma zao nyanjani. It highlights the extent of the alignment between the European Union and Kenya. Alignment on principles of rule of law, on the need for access to justice, but also the need for speedy administration of justice close to the people. We have been able to get a boat that will be utilized by the officers to ensure that access to justice is therefore adequately provided for the people of Lamu. Boti hiyo iliyogharimu takriban shilingi milioni 10 na uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 10. Hafueni imepatikana kwa wakazi wa Visiwani Lamu Mashariki, kaunti ya Lamu, kufuatia kuzinduliwa kwa boti hii, kwani wataweza kufika mahakamani Lamu ili kuwasilisha na kusikiliza kesi zao. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.